led by the flag bearer Raila Odinga, and today he's going to be taking his campaigns to Nandi and Uasin Gishu counties. Elvis, thank you very much for joining us this morning. So, of course, this is not the first time that we're seeing Raila Odinga head on to that part of the country. What really is the reception that he's getting right now? And with all the visits he's been making there, can you feel, and from the residents and the analysts on the ground, has he been able to make any inroads in a place that is really considered to be a Jubilee stronghold? Many thanks, Betty. I'm in Uasin Gishu County, the County of Champions. Remember, this is the home turf of Deputy President William Ruto, and Raila Odinga currently is at Tot area. This is in the Elgeyo Marakwet County, where we've witnessed runaway insecurity in that part of the county. But also remember, after Tot area, Raila Odinga, who is the NASA flag bearer, together with Bomet Governor Isaac Ruto, will head to Chepkorio area, and later they will be at 64 Stadium in the evening. Also, Musalia Mudavadi will be in Nandi County in a place called Kobujoi, later Nandi Hills. Then they will later converge here at 64 Stadium. Also, the former Vice President Kalonzo Musyoka will also be at Cheptongei. This is in Elgeyo Marakwet County. Then later on, they'll converge at 64 Stadium. So it's something that we're keeping an eye, and of course, waiting for the NASA flag bearer who will be heading to Chepkorio in Keyo South constituency. Remember, this is a constituency where we have an ODM candidate who is Mika Kigen, who is vying on an ODM ticket. But I'll just want to pick a few residents here in Uasin Gishu. Labda tunatarajia nini Raila anapokuja? Kumbuka kwamba hii ni mara yake, tuseme ya kwanza, manake alikuwa Kapsabet mara ya mwisho katika eneo hili la Uasin Gishu. Yeah. Leo kwa majina kwanza naitwa Wesley. Mimi kama mkaji wa Uasin Gishu nimefurahi sana tuliposikia kwamba anafika. Na sisi kama supporters wa NASA, aswa Raila Odinga, tunafuraha sana na tungetaraji kusikia mengi. Aswa alipotaja katika debate yake kuwa anatarajia kuwasaidia aswa single mothers. Hiyo issue iliwashika sana wamama, vijana, kwa wote iliwaguza, na ndio posa tunatarajia siku ya leo kumuona ana kwa ana ili pia asisitize yale aliyoyataja. Ukiongezea vile tulitazama kwa debate, alichangia mengi na aliweza kuchukua asilimia aswa 5 ya wale ambao walikuwa hawaja kuwa decided kuwa wangevotia nani. Lakini hasa tuna imani kwamba wale ambao wako wameamua watapikia nani kura, wanaenda kutumbukiza kura yao kwa retired Prime Minister Raila Odinga. Na aswa kwa Uasin Gishu, pia sisi ni watu wapenda amani, na tunatarajia kwamba wale supporters wanaza wataenda pale waishangilie kinara wetu ambaye ni Raila Odinga. Pia wale wa Jubilee tunawaalika wakuje, tujumuike kwa pamoja, tuungane, tusikize yale Mheshimiwa Raila atayataja, kisha tuweze kuyangamua baadaye tukiwa na uamuzi wa busara. Kwa hiyo ni ipi changamoto kuu ambayo anapaswa kuangazia atapokuja katika eneo hili? Anapokuja katika eneo hili anafaa aangazie aswa ukulima, maana Uasin Gishu inazingatia sana mambo na ukulima, aswa ukuzaji wa maziwa na mahindi, ambayo imekuwa changamoto aswa kwa mambo na mbolea na pia mambo mengi ya ukulima aswa. Labda tuweze kusikia kutoka kwako. Raila anakuja, wewe binafsi yako utaenda pale 64 Stadium kumsikia, na ni yapi ambayo unatarajia aweze kuangazia? Okay, kwangu mimi kama mkazi wa Eldoret, to me this is just a normal political tour to this region. We welcome him. Wacha kuja uze sera zake kwa amani, lakini sisi watu wa Uasin Gishu County, this is a Jubilee stronghold na tushaamua tayari. Wacha tu atembelee hii area tu kama just a normal political tour, because tukiangalia kwa undani sana na ukiangalia kwa umakini sana, hii area imeweza kubenefit sana na in terms of development. When you talk about the issues about farming, where dairy is the key, dairy and the dairy is key, and we've seen the government that have done a lot in terms of expanding the KCC. We've seen the expansion of the roads within this area that we've never witnessed before. I can mention some of the few.
From Rivertex to Celia, there is another one to Kipkaren. There is a lot of roads that are going on in this area. So this area is already decided. This is just a normal political tour for the ODM candidate. We welcome him, do his campaign. This area is so much peaceful. That's all. Mwisho kabisa, labda tusikie kutoka kwako. Asante sana Elvis. Kwa majina ni Jeremy. Tukirejelea mjadala ambao baba alikuwa ametuonyesha hivyo juzi, huo ujasiri ndio tunaotarajia leo hii akuja tuoneshe hapa katika kiwanja 64. Sisi tunamkaribisha, tunamueleza kwamba huo ujasiri ndio ujasiri ambao tunataka, na akikuja na huo ujasiri pia anatupa pia sisi ile moyo wa kuweza kuongelesha watu wengine, wale ambao wako wameweza kuweka stance zao. Sasa hivyo leo tunamtarajia pale na kila kitu itakuwa sambamba. Uasin Gishu sisi ni wapenda amani vile alivyosema. Labda unataka kusikia nini kutoka kwake? Tunataka kusikia mambo mazuri kutoka kwake, labda tueleze vile mipango yake madhubuti haswa kwa kaunti hii ambayo sasa imekuwa ni metropolitan. Tuna kila mtu ambaye ametoka sehemu tofauti za Kenya. Yeah. Okay. Nashukuru sana. Remember, Betty, we have 450,000 newly registered voters in Uasin Gishu. And if you remember, in 2007, residents of Uasin Gishu County voted almost to a man to former Prime Minister Raila Odinga, who's now the NASA flag bearer. Indeed, also tomorrow, Raila Odinga, together with the NASA Brigade, will head to Turkana County, where, of course, we'll be keeping an eye and look what residents of Turkana County will be expecting from the NASA Brigade. All right, thank you very much, Elvis Koski, there reporting from Uasin Gishu County.